Anatoka Rongo. Anaitwa aje? Anaitwa Deno. Welcome to my YouTube channel. And if you are new here, kindly consider subscribing to my YouTube channel. So guys, leo tuko maeneo ya Kisii na tumefanya sanitization. Kuna jamaa mmoja amejitolea, amesema anataka kujua kama jini wake anampenda ama kuna mzee mwingine. Kuna mzee mmoja anamsuspect na yeye. So guys, enjoy the video, like, comment and share. So maybe acha nianze na majina. Maybe atuambie majina, anaitwa aje, alafu maybe tuendelee kushoot na hiyo video. So bro, unaitwa aje? Mimi naitwa Leo. So guys, when you miss here, we didn't know if and I said my air ready to finish sanitization, now free. Jam post anything or anything, so maybe kama yana za kataliwa ama atakubaliwa pia yeye ni sawa anasema tu hivyo. So maybe bro, maybe acha tukue. Anasoma wapi baby? Anasoma Kisii National Polytechnic. Na mwede for long? Around 1 year. 1 year. So okay, acha tukue namba yake. So guys, tumechukua namba yake hapa hivi tujue kama mrembo wake anaitwa aje. So guys, tumachukua namba yake ya pili, ya kwanza ilikuwa maybe ni kama hapo karibu na hiyo simu. So tumejaribu kukuona. Nene hii cheat. Namba pepa kema. Azi. Wani ya bani kuni yesi. Hii ni 2 weeks ago. Mambo Nancy Niade Siku Ikwade ni Brian. Brian tu anajita tu hiyo Brian.
kutoka hapa hivi Kisumu. Unajua Ubambo? Ubambo. Unajua Ubambo? So tuko hapa kwa hii market center. Na sisi leo tulikuwa na show yetu. Sasa kuna tulikuwa tunapeana free t-shirts na credit ya so. So tumekutana na jamaa mmoja amesema anataka kuparticipate. Kuparticipate hiyo nini hiyo show yetu. Sasa hapa Ubambo hapa center hivi sisi tulikuwa tunatembea tu. Sasa yeye amesema yeye sisi rules zetu zilikuwa kama uko na demu tunampigia. Anatupatia namba, tunaongea na yeye, tunamuuliza at least anataka jina ya mwili wake. Alafu ndiye anajishinda hiyo t-shirt ama na hiyo nini hiyo credit. So yeye akajitolea after kuona wengine wamesha win. Akatupatia namba yako. Na amesema alikuwa anataka uko na boyfriend. So yeye amesema ako na demu hapa hivi anapenda sana. Sasa huyu mwenye tumeongea na yeye akatupatia namba. Anataka kuspend na yeye Valentine's inakuja. So alikuwa anataka tu mtaje jina at least pia yeye ajishindie hiyo zawadi. Tumekutana tu na yeye hapa Ubambo, sijui kama tujamuuliza kama anatoka hii place juu sisi kitu tulikuwa interested nayo ni kama kuna demu anatupatia namba. Kabla achukue hiyo t-shirt na hiyo credit ya 100 lazima angetupatia tu namba, si tunakonga. Maybe unaweza tuambia boyfriend wako anatoka maybe saints gani? Anatoka Rongo. Anaitwa aje? Anaitwa Deno. Unaweza mwambia maneno mawili matamu maybe ako hapa hivi ama si yeye, huko mfahamu kama ni yeye. Oya. Ya tu zimbebe tio ya. Sasa. Umefanya nini sasa? Mimi acha kuambia maneno matamu. Unajua siku ubaya, unajua saa hii kuna hizi relationship unajua siku hizi unapata mimi watu wana cheat na saa hii kuna magonjwa nini. At least maybe mtu anataka maybe at least akuwe na partner mwenye ako honest, pia maybe ako honest. So maybe ndio maana pia at least amejitolea, maybe ndio maana amekupatia namba alafu kwa pamoja. Maybe unaweza mwambia maneno mawili matamu maybe. El. Nas. Abana continue na hiyo spirit, hiyo spirit ni kwa faithful. Uwezi amini. Sawa, nice time. So guys, na mcheki Deno anapendwa hapo hivi. Mama Chris amekuwa honest na amemtaja jina. And that's the end of our video. Thanks for watching this video. Like, comment and share. Until the next video.